Nitangaze zawadi. Upande, okay. Watch, let us first get the runners up and then I announce the gift. All right? Are we clear? So, for the first item, are we ready? For the first item, unashika mkono unaendea. For the first item, nataka wende unilete, unakuja na moja, alafu utapatia the lady anakuja kama ameiva. Tuko tayari eh? Unamshika mkono. For the first item, nataka mnenda pamoja. Ni nyinyi pamoja as a pair. Mnenda pamoja, sawa? Are you ready? For the first item, nataka mnilete na ni msichana atakuja kama ameiva eh? Nataka mnilete, mnashikana mkono pamoja. Are we ready? 1, 2, go. Nataka mnilete kofia mwanaume. Wamefika wa kwanza. Yeah. Hapa nani wamefika? Yeah, continue. Anasema hawa. Wamefika. Asivo, the three of you already qualified, eh? No, I'm debating among these couples. Is that fast, eh? Okay, it's okay. It's not a child, eh? Lazima tapata mshindi. There's a take to how you know the rules, sawa? Sasa, for the second item, utarudi na tuone nani atashinda, nyinyi wote, sawa? For the second item, tuko tayari, nataka muende, it will be, utarudisha kwa mwenyewe, ukichukua kile kitu watumana. Unashikana. One, tuko, buko tayari, nataka muende mulete, mtoto ambaye ananyonyeshwa. Make sure you're seated next to your partner, sawa. So, number two, tuko tayari, eh? Tunabaki, lazima tupate mshindi. Nataka mkuje na daipa ya mtoto. So we want to find out the winner. Mungiangalia tu daipa ujua kuna daipa ukuje. Ungiakuje uketi. Makofi kwa wamejaribu. Makofi. Haya. Are we ready? Tuko tayari. The three of you now, we must get a winner. We must get a winner. Nataka muende mulete. Unaweza rudisha mtoto as you go for it. Just one. Nataka unilete kofia ya chef. Kofia ya chef. Just one. Kofia ya chef, kofia ya chef. Munachukua munaketi. Munachukua munaketi. Ah, DJ shikia hapo. All right. Wow. Can I announce the gift? Niseme zawadi ni gani?
Lakini kabla hivyo, because of public demand, wacha nione until we get the winner, right? This is the last item. Are we ready? Okay, nimeona mali wako. So this one nitawapatia hint, mali mtachukua. Can you clear the way? Nataka munilete. So yenyu mutaleta ya mwanaume. Sawa, mwanaume. They must be two. It must be a pair. For you, lady. Ile natumana munaleta ya lady. It must be a pair. Are we ready? It's about speed. Are we ready? A pair. Just, ile kitu nitaitisha ni wanaume. Sasa, are you ready? What? Even you, mnena mnaleta ya mwanaume. Awa wanaleta ya the lady. Sawa. Are you ready? One, two, Let's couple. Ukona bahati zako zilikuwa mpya. Unafaa tuletea msichana. So you are... Where my boss? So they have won. So makofi kwa hao. Let me announce the gift. Where? And then the team that had requested to be the first ones. Kabla wajalikia kako wapatia na fast hii ili mkuje mzawadie the shells. Natuko na Maragwa family, kanisa ya mamshem.